which are being as a hungry gazelle, and as a sheep that no man takes up. Biblia inasema kama swala anayewindwa, kama swala anayewindwa, kama kondoo wasio na mchungaji. Kila mmoja atajiunga na watu wake. Every man will turn to his own people, and everyone will flee to his own land. Kila mmoja atajiunga na watu wake na kila mtu atakimbilia nchi yake. So he warned these people that God, when the hand of God comes, they will punish you. Alisema kwamba mnanigonga na kujionyesha kwamba mna nguvu nyingi, lakini mkono wa Mungu utakapokuja mtaona moto. Nasifiwe sana. When God wanted to show Nebuchadnezzar his powers, wakati alipotaka kuonyesha Nebuchadnezzar nguvu zake, he told him, akamwambia, you will go to the bush, wewe utaenda kule msituni, and you will stay with animals for 7 years. Praise God. You will stay with animals. Utakuwa na wanyama. You will eat grass like a goat. Utakula nyasi kama vile mbuzi. And after those words entered the ears of Nebuchadnezzar, na baada ya yale maneno kuingia katika masikio yake Nebuchadnezzar, the Bible says he lost his mind. Biblia inasema kwamba alipoteza akili zake. He moved. Na akatembea. And entered the bush. Na akaingia katika msitu. And he stayed there for 7 years. Na akapiti pale kwa miaka ambayo ni saba. Praise God. Bwana asifiwe. The sovereignty of God. Ule utawala wa Mungu. The sovereignty of rule of God. Ambao ni uongozi wake Mungu. God rules over us. Mungu anaongoza juu yetu. We have no power. Hatuna nguvu. God has power. Mungu ni mwenye nguvu. He knows our lives. Anayafahamu maisha yetu. Even when sometimes we tend to be so wise. Hata kama wakati mwingine tutajifanya kuwa wenye hekima. But God sits in heaven and you look at those people. They think they are very wise. Lakini Mungu anapiti kule mbinguni na kutuangalia na kusema wale watu wanafikiri kwamba ni wenye hekima sana. I think when God is just sitting with his cup of tea in heaven, he laughs at us. Wakati Mungu ameketi na kikombe chake cha chai kule mbinguni anatuchekelea. He laughs at us. Anatuchekelea. Because he is tempted to be so much wise, so much good. Kwa sababu tunajifanya kwa wenye hekima, tunajifanya kwa wazuri sana, lakini si hivyo. Nebuchadnezzar stood up and said, look, this is the work of my hand and my power and my mind. Nebuchadnezzar akasimama na akasema kwamba hii ni kazi ya mikono yangu na hata uwezo wangu. I've done this a 50 city, look how it looks. Nimefanya hivi na nimeujenga huu mji, angalia jinsi unavyofanana. And God said, what do you say? Mungu akauliza ni nini ambacho umesema? Now I want to show you that I'm above you. Sasa nataka kukuonesha kwamba ni juu yako. Praise God. Bwana asifiwe. Don't you go and eat with animals. Akamwambia kwamba nenda na kule na wanyama. Akakula na wanyama. Asadia. Kwa miaka mbili. And he came back. Na akarudi. And he declared. Na akaweza kutangaza. There is no God. Kwamba hakuna Mungu. Like God of heaven. Kama Mungu wa mbinguni. Praise God. Bwana asifiwe. Whatever we are doing, chochote kile ambacho tunafanya, we need to know that God is sovereign, is sovereign, is he rules with sovereignty. Tunafaa kuelewa kwamba Mungu ni mwenye kuongoza na anatawala na ule uongozi. He's all knowing. Yeye ni mwenye kufahamu. Praise God. Bwana asifiwe. Amen. There's another king in the Bible. Kuna mfano mwingine katika Biblia. That king is called which king crucified Jesus? Ni mfalme yupi aliyemsulubisha? Herod. The Bible says. Biblia inasema. He sat. Kwamba aliketi. The book of Acts. Katika kile kitabu cha Matendo. That he sat on the throne. Aliketi kwenye kiti cha enzi. And he spoke. Na akazungumza.
anazungumza. And people say he speaks like God. Na watu wakasema kwamba anazungumza kama He's not man speak but God speaks. Sipo na Mungu anazungumza lakini ni Mungu anazungumza. The Bible says he was struck. Na Biblia inasema kwamba aliweza kufungwa. He was beaten, he was slapped by an angel. Alichapwa na kuweza kupigwa na malaika. And the maggot, the very maggot came out from him and he died. Na wale wadudu wakaanza kutoka ndani yake na basi akafa. So God is all knowing.